Naam, mtazamaji wangu, Mungu akubariki sana. Majina yangu naitwa Bishop James Maina. Mimi ni pastor wa kanisa la Neno Evangelism Center, mji wa Mombasa, nikifanya kazi hapo chini ya mpako wa mafuta Apostle Dr. James Maina Nganga. Niko na furaha nikikutangazia kuhusu ibada zetu za hapa Mombasa, kama vile ambavyo iko hapo siku ya Wednesday, niko na ibada ya jioni ministers kutoka saa 11 mpaka saa 1:30. Siku ya deliverance, kama vile umeona hapo hiyo kazi vile. Hii kazi yote inafanyika kuanzia saa 4 siku ya Thursday, every Thursday deliverance and healing. Siku ya Friday niko na mkesha kuanzia saa 3 usiku. Sunday hii na kugojea hapa kuanzia saa 4 itakuwa na hizo ibada. Basi vile vile na kutangazia kwamba tuko hapo kwa jiji la Mombasa, Mombasa Town, Mombasa City. Tuko hapo kishafika Sabasaba uteremke, ni kama unaingia Backstand 200 meters utakutana na Shell petrol station. Basi mimi na Shell ni kama majirani, tuko hapo ama opposite Ronald Gara Primary. Mungu akubariki sana. Namba zetu za simu ni kama vile unaona hapo. Hiyo namba ya simu, piga simu na maisha yako haitakuwa kawaida tena. Once again I say God bless you.